viongozi ambayo wako hapa, mimi nawashukuru sana. Kwanza habari zenu? Habari ya siku nyingi. Naona Oldonyiro iko green. Mungu amebariki sisi. Kwa sababu nimetoka Isiolo, ukitoka Isiolo ufike katikati Garandari kuja upande hii inakaa kama Highland. So ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Ya pili, mimi nafikiria watu wa Oldonyiro ni watu wamenishikilia kama kiongozi yao, msichana yao ama mama yao. Ninawashukuru sana. Election ile ilipita, nafikiria hakuna mtu amepigiwa kura vile watu wa Oldonyiro amenipigia kiongozi mwingine yoyote. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha ya kwamba mnaniheshimu, mnanidhamini na mmenichukua kama mmoja wenu. Na mimi nawashukuru sana. Nitahakikisha ya kwamba yale ambaye nafaa kufanya nitafanya kwa bidii. Unajua saa zingine wananchi wanashangaa kwa nini viongozi wengine hawaji. Kila kiongozi wa siasa ako na kazi yake. Lakini mara nyingi mimi ni husema kazi ya senator sio mambo ya development. Kazi ya senator ni kuangalia ile fedha imetoka Nairobi inafanya kazi gani. Hiyo ndo kazi ya senator. Lakini wengi hawajui, wanasema kwa nini asilete basari, kwa nini hawaleti miradi. Kazi yake ni kukosoa tu county government. Muli niandika nikosoe county government. Unajua hivyo? Hiyo kelele watu wanapiga huko wakisema Fatuma anatupiga vita, hiyo ndo muliniandika kazi. Na hiyo nitapiga kama hiyo ni kelele. Lakini mi kwangu hiyo sio kelele. Mi nauliza hela zenu zimeenda wapi? Na kama haionekani, lazima hata mimi niangazie. Si ndio? So kwa hivyo ni vizuri mjue kazi ya senator. Mimi mulinichagua safari mbili. Safari ngapi? Mbili. Safari ya kwanza nilipatiwa nomination na president ambaye yako hapa. Hata nikiwa nominated mi huja Oldonyiro kusaidiana na nyinyi. Umeelewa? So kwa hivyo mimi ninajua niko na wajibu ya kusimamia nyinyi, ya kusaidia nyinyi, ya kufanyia nyinyi kazi. Hiyo ndo sababu mimi leo niko pale juu. Leo kwa sababu yenu ndio mimi najulikana wapi? Nairobi katika Senate. So kwa hivyo hiyo kazi mmeniandika nifanye, nitafanya. Hii ndo safari yangu ya pili ambayo nimekuja Oldonyiro since election. Yeah? Ya kwanza nilikuja wakati stima walikuwa wanajaribu kuweka meters, kuangalia tu yale ambaye inaendelea. Na hii safari ya stima tumeenda na nyinyi muda mrefu sana. Kwa sababu nakumbuka tulikuwa na first meeting kwa ofisi ya ward admin. Francis wakati alikuwa ward admin. That was 2015. Hata hiyo picha niko naye mpaka leo. Tulianza hii miradi 2015. Na mambo ya serikali unajua huchukua muda mrefu. Na ndio maana imechelewa. Of course haijakuwa 100%. Jennifer amesema ni quarter peke yake inapata stima. La muhimu ni hiyo stima kufika wapi? Oldonyiro. Ile ingine ya extension ninafuatilia. Na nafikiria hata leo usubuhi ndugu yangu Le Kurtu tulikuwa na yeye wakati nilikuwa napigia wale wanahusika kwa nini hii miradi inachukua muda mrefu. Yale yamefanyika wakati ambaye kabla mimi sijaingia siasa walifanya assessment. Wakafanya hiyo assessment kulingana na center peke yake. Center ya Oldonyiro kuanzia market. So Oldonyiro ili expand. Ilipo expand hawaja capture ile vijiji ambaye imeongezeka. So hiyo ndo sababu ambaye tuko na shida leo. Na niliongea na mkubwa moja akaniambia wanafanya design na watatafuta pesa kuhakikisha hiyo extension imefanyika. Ni transformer na vitu chache ambaye inahitajika ambazo zimebaki.
Lakini unajua kidogo kidogo pia mtu lazima ashukuri ile kidogo ako naye. Juzi nilikuwa napigia Amin. Najua yeye amepata stima. Ananiambia mimi nakaa kwangu naangalia TV Oldonyiro. That is an achievement kidogo kidogo. Lakini yale yamebaki mimi bado nafuatilia. Isipokuwa kuna wengine wanapiga kelele wakisema hawa ndio wameleta stima. Na hii stima ilianza kabla hata watu wengine hawajaingia siasa. Eh? Wanakuja kusema oh miradi sijui ilikwama, sisi tukasukuma wakapeleka wapi? Eh? Hakuna mali wamepeleka. Walete miradi yao ndio waseme hii ndio miradi yao. Kama hawakuwa hawana miradi waende watafute, lakini wasidandie miradi ya wengine ambaye wameleta Isiolo. So kwa hivyo mbali na vile hata watu wa Oldonyiro wananiita mama stima, kuna wale wanakimbia maofisi wakisema sisi ndio tumeleta stima. Stima ulitoa wapi? Ukaleta Oldonyiro. So kwa hivyo stima nimechukua ahadi, nitafuatilia mpaka mwisho. Na wale ambaye hawajapata tunaomba mvumilie, nitahakikisha ya kwamba nimefuatilia iliyobaki. If possible hata tutasukuma tuone hata area za kina Kipsing na kwingine ifikie. Lakini kuanza kazi unachukua one step after the other ndio uweze kufikia mahali ambapo unaweza. So with time nitahakikisha ya kwamba nimefuatilia.